Niambie wewe mrembo. Sawa, vipi Alex? Okay basi, John njema kwa sababu mshikaji amefly sana. Okay, asante. Okay, bye. Asante. Hey, kata, kata, kata. Sasa mshindo mwenyewe. Mwenye mwenye katika wakati mgumu. Wakati mgumu kwani? Wakati mgumu kwani? Wewe hapo chaka. Ayo ni matari na kijua. Kani ni nani kwenye majenga kibanda? Najua ujana. Ya. Ya. Kwa ni matari na kijua. Kwa ni matari na kijua. So, see you later. Hey, Karen. Yeah. Mwah. Tristi atakuletea. Umesikia? Mwishu tunempigia debe atakuletea. Kuna unawasi kwa mshaka. Wee. Karen. Vipi, mbona nishtuka lakini? Mbona umezuba? Hata sijielewi. Ujielewi nini? Sijisiki vizuri. Unaumwa? Mbona hata siumwi? Ila sijui najipatia hisia ambazo yani sijielewi. Sijui najitisha mwenyewe. Kama zipi? Nafikiria siku ambayo nitakuja kugundua kwamba James ananicheat. Sasa unacheka nini? Kicho kufurahisha hapo nini? Nilijua. Ina maana huli ni James. Hulali ni James. Husomi ni James. Utakuwa binadamu aina gani? Lakini mimi yani sijielewi hizi hisia zinakuja zenyewe. Ngoja nikwambie. Hivi unajua kama mitihani iko karibu, inabidi uache hicho kwanza. Ufanye kimoja, umalize kimoja afu ndio ingie cha pili. Umeelewa? Kama ni James hata yeye anakupenda pia. Na hilo linajulikana, hamna mtu asiyejua. Chuo kizima wanajua. Natumaini ananipenda kama mimi ninavyompenda. Nitakufa. Nikitamu lakini chakula.
unacheka nini kwani? Haya mapenzi. Sasa hapo tukiendelea tutagomba. Kula basi. Ah, uache kunisema. Basi, okay. Mwanaume atakuwa makao. Sikiliza, yani naomba uniachie msani wangu, please. Okay. Leo narudi kule. Nikifika nitakwambia. Sawa. Okay, good. Good.
kote nilichot out. Sikia upande wetu lakini. Nakujua wewe. Jioni ya leo nitaenda kuimba wimbo maalum kwa ajili ya rafiki zangu Alex na Beatrice. Wow! Pamoja na wapenzi wote wapenda nao duniani kote. Uy, Kems, eh? Utasikia kii zake anakwenda na kii. Eh? Alafu kingine ili alikuwa anaongea. Hii sio kwa ajili yangu mimi. Hapa meka mkusanyiko, lakini hii ni special kwa ajili yako. Usiku mwema kivipi kwani atondoki wote?
James Tundu kote vipi wakati nyinyi mkopea tupea bwana? Nyinyi mko wenyewe mnafaa. Alex, ina maana haturudi wote chuo? Shemeje sana mletizo. Wewe kaa kimya. Kila kitu wewe niache mimi. Sawa? Tunajua tena masala weekend haya. Mwende mko fly. Usisahau kwamba kumrudisha huyu binti kesho asubuhi ni mapema. Sawa? Hostel pale. Okay? Kwa nini unaenda hapa? Mimi nachukua taxi hapa kwa Lois. Tunajua tena nenda kwa shemeji yako Mikocheni. Kwa maangalifu. Beatrice. Kama tatizo ya network. Nikuwa nahitaji kukuambia kwamba nakupenda sana. Na pia nikuwa nahitaji kukutakia usiku mwema. Nakupenda sana mpenzi wa maisha yangu. Siwezi kukaa mbali na wewe. Okay, usiku mwema na lala salama. Nakupenda sana. Thank you.
Mbona hujiniamsha? Sikutaka nikusumbue. Usingenisumbua ungeniamsha. Sikufahamu, ningefahamu ningekuamsha. Mungu kote alijali shauka. Mungu kote chini basi na kusubiri. Subiri. Subiri nikaoge tushuke wote. Hapana baby, sina tatizo. Tangu lini tumeanza kufichana mambo yanayotuhusu? Nasema utakuwa na tatizo. Niambie ni nini? Karen. Yeah. Penda sana, sitaki nikupoteze. Tafadhali usije kuniacha. Nakupenda kuliko naweza kuelezea. Hata mimi nakupenda pia. Natamani ningeishi ndani yako. Lakini kama una tatizo naomba uniambie. Sina tatizo zaidi ya kukupenda sana. Okay. Kama una tatizo zaidi hilo, hata mimi nakupenda pia. Na penzi lako litaitunza moyoni mwangu gharama kubwa kuliko kitu chochote duniani. So I want to go in the library. So, turn the safe pass. Okay, then let's go. And please laugh. Smile. Mkono mmoja.
Au, James. Tatizo nini kaka? Hapana, niko sawa. James. Nimependa yombo wako wa mapenzi mzuri. Eti eh? Nashukuru. Na wewe kwa nyimbo za mapenzi mtu wangu? Oh, nyimbo za mapenzi nzuri. Sio maana zinaimbwa. Ah, mapenzi ya hili mtu wangu. Oh, ndio hapo. Samani, jamani, samani. Namba tuendelee. Tatizo gani? Jebu tunatuharibia bwana. Jamani, samahani, yani sidhani naharibu bwana. Sidhani kama mazoezi yangu inaweza kaendelea jamani. Samahani. Naishi hapa. Sorry. Samahani. Yes, hi. Uko sawa? Unaumwa? Una tatizo gani? Beatrice. Mm-hmm. Kama nikikuomba kitu unaweza kunikubalia? Yes, why not? Naomba tusitishe mahusiano yangu mimi na wewe. What? Upo serious? Beatrice, yes, I'm serious. Ninayoongea yanatoka moyoni mwangu na wala sijalazimishwa na mtu yote kuyazungumza. Sikuelewi. James, mimi sikuelewi. No. Sikuelewi kabisa. Okay. Come. No. I understand. Hata mimi toka tujihusishe katika mahusiano ya kimapenzi na kufanya kitendo kile, roho yangu mwenyewe inakuwa imekuwa inaniuma sana, kwa sababu yupo mtu ambaye ninampenda sana. Beatrice, kwangu yeye ndio mwanzo na mwisho, siwezi kumwacha. Siwezi, unajua kabisa nakupenda. Then why? No, James, no. I'm sorry, mimi najua kwamba nakupa majibu ya kikatili sana, lakini sijadhamiria kufanya hivyo. Okay James, I'm sorry. James, huwezi kuniacha. It's okay. Listen, bitches. Okay. I understand, but I'm sorry. I'm sorry. No, I'm sorry. I can't do that.
Unapoelekea sasa hivi utakuja siku hapa chuoni umetubebea viatu hivi. Alex, mimi najisikia kama kufa kufa vile. Kufa utokufa, ila cha moto utakiona. Acha sikiza nikwambie kitu kimoja cha msingi. Unajua hii pepa itakukosti. Kwani tayari umeshafanya? Tumeshaburuza sisi mapema, tumeshaburuza. Tayari umeshafanya? Tumemaliza kila kitu. Hapa sasa hivi mwalimu ndio anatoka. Sasa kilichobakia, labda uende kwa yule mkuu wa idara. Yule rafiki yako anaweza kukusaidia. Tumesha buluza sisi mapema tu. Tumesha fungasha kila kitu. Tumebuluza. Sijui vipi. Yani nashindwa hata kuelewa.
Ofisini kwake yupo. Pasta. Eh. Hauko sawa kabisa kwa sababu jenzi nimefahamu mimi. Sio huyo. Pana daktari niko sawa. Hapana. Jenzi. Inanuia vigumu sana kila nikikaa kuona rafiki yangu kipenzi ambaye namtegemea kwa kila kitu. Kadri siku zikizidi kwenda performance yake inazidi ku drop. Napata uchungu sana James. Unajua kama shule ni kitu muhimu sana. Nipe muda daktari, nitabadilika. Muda umekwisha. Shule unako tumeisha James. Na kuna njia nyingine ya kufanya. Tafadhali daktari, naomba nisaidie niweze kumaliza masomo yangu. Tazungumza basi na Mr. John ili utakuwa halina tabu ili aweze kukupatia special exam. Lakini naomba kuwa makini. Kuwa makini James. Asante doctor. Nashukuru. Karibu sana. Nashukuru. Ila hakikisha jaribu kuondoa kabisa hayo mawazo. Nakutakia mitihani mema. Asante doctor. Unajua mimi unanishangaza kitu kimoja. Unapokaa ukahuzunika na kufikiria unalia. Kutaka kuolewa na superstar. Wewe uone kama ni bahati hiyo kwako. Alex. Najua James hanipendi. Na mimi sijui nitaeleza nini wazazi wangu pale nitakapoenda na ujauzito afu nikazaa mtoto asiyekuwa na baba. Hivi ni nani aliyokuambia kwamba mtoto wako hatakuwa na baba? Niamini mimi. Tena nisikilize vizuri. Mimi nakuhakikishia James atakuoa. Sure, James lazima akuoe wewe. Na kuhusu swala la wazazi wako, achana nayo, wewe ushakuwa mtu mzima sasa. Alex, upo serious lakini? Una uhakika James atanioa mimi? Sure. Tena hilo pigia mstari kabisa. Alex. Yaani mimi ninafarijika sana ninapokuwa na wewe. Usijali. Sababu muda mwingi unatumia kunifariji. Usijali. Mimi niko kwa ajili ya watu kama nyinyi. Kwa hiyo kila kitu. Take easy. Kunywa juice basi. Asante sana. Na nashukuru nimeongea na wewe. Naona umerudisha mkali yako. Yeah. So, Alex. Bye. Bwana unaniacha bwana, kila mtu naona umepea pea na nani. Yes, yeah, it's feeling. Asante. Okay. Sasa watu watanielewaje? Watu watanifikiriaje? Watu wataniangaliaje hasa wazazi wa kike ya Karen? Sikiza nikwambie. Mimi nafikiri hapa kuna swala la kuumiza kichwa. Sioni kitu cha kuumiza kichwa. Sioni. Unajua Alex wewe ndio uliyesababisha yote haya? Mimi. Unajua wewe usitake kunipandishia mizigo. Kuniongezea lawama. Hivi kipindi wewe unatongozana ama kuweka na uhusiano na huyo mwenzio. Mimi nilikwepo. Wewe wakati mnatoka na mwenzio. Si mlitoka nyinyi wenyewe. Mimi nilikwepo. Sitakusikia hiyo. Sasa nitafanya nini? Alex, ujauzito ule mimi nitaupeleka wapi? Yule kale ni atanielewaje hivi? Sikiliza bwana. Mimi nakwambia kweli. Nakwambia ukweli. Unajua Beatrice ni msichana.
tena mlembo. Lakini tatizo lako wewe umesha tembea huku na huku. Kwa biti weka mimba kwa kali ni mlembo wako umemza. Saliti. Sasa unafikiri hapa kuna nini? Kuna nini hapa? Labda cha kukushauri. Nenda kamchukue yule binti. Mwenye? Alafu upande wa pili sasa. Ungefumba macho. Ungeziba masikio. Alafu ungeachana naye upande wa pili. Hapana, siwezi. Nampenda sana Karen, nampenda sana Karen. Utampenda vipi mtu uliomsaliti? Mtu umemsaliti, utampenda vipi? Oh God. Alex. Alex, umenaribia sana maisha yangu. Umenaribia sana maisha yangu. Mimi. Alafu wewe James, na kunyoshia kidole, wewe. Mimi labda la kukwambia katika masuala ya kuharibia maisha yako sipo. Mimi naona la msingi ungejiandaa kuitwa baba. Ungejiandaa kuitwa baba. Alafu hayo mengine kama nilivyokuambia awali. Fumba macho. Ziba masikio. Funika kombe mwanadamu apite. Unaona cho niambia chote. James. Where are you going, James? Sa, unajua wewe sasa hivi usitaki kujichanganya. Hiki kipindi ni kipindi cha mtihani ujue. Acha kabisa kujichanganya. Acha kujichanganya. Hey. James. James. Sikitika hivyo. Sijielewi, Catherine. Sijielewi. Sawa, lakini mwakambia, mimi nitamaliza kila kitu. Unanielewa? Tunamuulizia Beatrice. Beatrice? Yes. Uwe Beatrice mwenyewe mnamfahamu? Hatumfahamu. Nyewe tu ajabu sana. Namuulizia mtu msimfahamu. Kwanza uwe Beatrice mwenyewe akae hapa. Hivi wewe binti, unajisikiaje ukiwa unajibu watu majibu ya rubbish na maini? Kama kitu unakuwa huwezi kujibu, si unanyamaza kimya? Natufanya si wajinga, sio? Anti. Haina haja kugombana. Ila. Huyo Beatrice mnayemtafuta, ndio mimi hapa. Sasa naomba mniambie mnachotafutia. Okay. Huyo Beatrice mnayemtafuta ndio wewe, sio? Ina maana nyinyi haswa wewe ndio unajifanya bingwa kuchukua wanaume za watu hapa kichuo, sio? Catherine, nakuomba utulie, please. Beatrice. Mimi naitwa Karen. Ni mchumba siku nyingi wa James. Na kama tutakuwa tumekuja kwa shari, naomba utusamehe.
Beatrice. Najua yote mliofanya wewe na James. Kitendo mlichofanya wewe na James kimeniumiza sana moyo wangu. Nafahamu yote uliofanya wewe na James. Inaniuma sana. Lakini sitajisikia vizuri kama mtoto wako atakapozaliwa akose malezi ya baba. Lakini nabii chukue maamuzi kama haya. Niko radhi kuacha penzi langu lililotika kuniloweka kwa James tangu siku nyingi. Kwa ajili yako wewe na mtoto wako. Beatrice, nakuachia James. Nakuachia James, Beatrice. Usiumie. Unajua yule dada anaumia zaidi yako. Mwone huruma yule dada. Mwone huruma yule dada. Huwa na nafasi nzuri kwa James anaweza akakuoa. Je, yule dada? Usilie bwana. Unajua siku chache mitenye. Beatrice ni mwanamke kama nilivyo mimi. Na ni binadamu mwenzangu anahitaji kupata haki. Sitajisikia vizuri kama Beatrice na mtoto wake akaniwa nyenye maisha kupata tabu. Kwa kuwa na baba mwenye mke mwingine. Kwa hiyo naomba unielewe. Nenda ukawe na Beatrice mwenzi kule mtoto wenu. Karen, wewe ndio msana pekee. Wewe ndio ninayekupenda. Ni kuoe wewe pekee yako. Uwezi tena James, uwezi. Why? James, please leave. Mother Pascaline. James, mba uende, utarudi baadaye. James, ulivunja agano letu tulokuwa tumejiwekea. Na sasa huwezi kurirudisha tena. Umeunda agano jipya. Please leave, James, please leave. Nenda urudi baadaye. Samahani, naomba nisamehe. Nimefanya makosa, tafadhali kwani. Naomba uondoke. Naomba uondoke, James, please. Nenda, James. James, ondoka. James, naomba uondoke, James. Nakuomba uondoke. Kimya wewe. Beatrice.
Hivi unadhani huu msamaha wako utasaidia nini kwa sasa? Unasema utaondoa hili tumbo? Au utakubadilisha hali uliyokuwa nayo sasa? Beatrice, umetutia aibu kubwa, tena kubwa kweli familia yetu. Hayo ndio unaenda kujifunza huko chuoni, sio? Mambo yote tuliyokufundisha tukakuelekeza vizuri, wewe mtoto umeachukua ukayatia kapuni. No. Kijana, asante sana kwa zawadi hii ulionipa. Naona haya ndio maisha umemchagulia binti yangu, si ndio? Mzee. Samahani. Sitaki kusikia ubuzi. Unalipa na kuniambia wewe. Si ubuzi tu. Hii mimba nani atalea? Jamani. Hebu inuka kwanza wewe kijana. Beatrice binti yangu. Kwa kweli umetustaajabisha mno katika hili. Hata hivyo maji yameshomwagika, tuwezi tukayazua baba Beatrice. Mtoto ndio hivyo ameshotia mkono kinyesi, tuwezi tukaukata. Sisi ni wazazi. Inabidi hekima tutembelee zaidi katika kuamua hili. Na sio kuwalaumu sana jamani. Inabidi hapa tuwape ushauri na tuwaonyeshe njia, si ndio jamani? Labda tumsikilize na ukijana atakuwa amepanga nini. Nani amsikilize huyu muuni? Hakuna kumsikiliza hapa. Naitwa sina muda huo. Sikiza kijana. Mchukua Beatrice na mimba yenu muende kumkaishi mnakokujua. Kaanzeni maisha mapya huko. Lakini baba Beatrice, mimi nilikuwa naona anda kulikuwa ni kuwafanyia hivyo. Mimi nilikuwa naona. Ninachosema huwa sasa kuingiliwa. Nimemaliza. Hebu ndio nipishe bwana. Yani sielewi nitachukua uamuzi gani katika maisha yangu sasa. Baba tepu kuniona nyumbani kutokana na nyumba hii. James naye sielewi na msimamo gani juu yangu. Neema, shule naye ndo hivyo. Ndoto zangu zinayoyoma hivi hivi, sijatimiza hata moja. Sikiliza Beatrice, rafiki yangu, unajua uliwahi sana kujenga mahusiano na James bila kujua tania yake ni nini, kama nilivyokuwa nikikwambia. Ila nafasi bado unayo. Ebu acha pupa. Kaa chini, utulie na ufikirie nini cha kufanya. Sina cha kufanya Neema, ndivyo nimeshapoteza muda. Come on Beatrice. Kwa nini unakubali udhaifu bado mapema? Uamuzi wa kujenga au kubomoa maisha yako uko mikononi mwako. Ebu simama imara ukiwa na maamuzi sawia. Hata hivyo, ukijifungua, unaweza ukarudi shule na ukaendelea na masomo kama kawaida. Beatrice, rafiki yangu, na natumai ilo kosa litorudia tena. Rafiki yangu, haya ni maisha. Usije ukamlaumu paka wakati chungu ukiacha wazi mwenyewe. Think about it. Una maana gani? Anyway, twende tutajua nini cha kufanya. Twende. Mimi naona hakuna haja ya kupoteza muda. Kijana, hakuna jinsi. Tunachotaka sisi wazazi wake na Beatrice ni ndoa tu. Ndio. Kwa sababu sisi tumemsomesha mwanetu. Tunategemea tuone matumaini na matunda ya masomo yake. Leo mimba utamuoa. Na gharama za masomo na kuhusu masomo utasimamia wewe. Sikilizeni wazazi wenzangu. Kwa kifupi sisi tumewasikia vizuri sana. Mimi nadhani hakuna baya ambalo unaweza likajitokeza. Nikushasikia, lakini ningependa mtupe muda kidogo ili tupate muda wa kujadili na mwanetu. Nyinyi mlivyokuja hapa mlikuwa mjajadili huko kwenu mpaka mmekuja hapa? Haya ni mambo kwanza, sio ya kukurupuka. Ni mambo kwanza ya kuja kusikiliza tatizo. Sasa tumeliona na sisi kama family tukakae. Lakini kwani huyo mwanenu yuko mbali? Si huyo hapa anasikiliza? Sawa, pamoja na hivyo tunaye hapa, lakini haya ni mambo ya kifamily. Hatuwezi tukakaa tukaongea hapa. Lazima turudi sisi kama familia tukae tuongee. Bila shaka mimi nadhani tutakuja na jibu zuri tu. Wazazi wangu. Ni kweli nimewakoseeni. Nimewakoseeni sana.
Na naomba samani. Tafadhali naomba mnisamehe. Ila siko tayari kumuua Beatrice. Ati? We! Unasemaje? Hivi, wewe kijana unakili simamu kwa nini? Samani. Unaleta matizo mtoto. Samani mzee mzee. Kwani mbona unataka kusema hivi? Usinite jazba, usinite jazba. Haya ni mambo ya kawaida. Sio mambo ya kuita jazba. Mambo gani hayo? Hebu tunaomba. Naomba mtupe muda kidogo, sisi tutakwenda tutajadili na uhakika tutaleta jibu zuri. Samani sana. Uchukue nafasi yako kubwa kukuumiza. Wala usijutie kosa ambalo umeshalifanya. Hakuna uhai uliotoweka. Pumzi yako inayo nafasi ya kukupa ufanye mabadiliko. Simama sasa kwa ajili ya mwanao anayekuja. Usiwe kama baba usiyetaka kumlea mwanao. Kwa jukumu la kumlea mwanao. James, mwanangu. Wewe hukupata malezi ya babako. Na wala hukupata hata siku moja kuita neno baba. Babako alikuacha ukiwa mdogo sana. Baba yako alikupenda sana, alitaka kulee. Lakini Mungu alimchukua mapema. Malangu, huu ndio wakati wako wa kuwa baba bora. Hauje ungependa na mwanao anayekuja aishi kama wewe ulivyoishi bila baba.
maneno ya mama yangu yalinichoma sana. Yalinichoma sana. Na kwa kuwa sikuwahi kupata malezi ya baba yangu, hivyo sikupenda na mimi mwanangu atakayezaliwa akuwe katika mazingira haya ya kutokuwa na baba. Niliweka nadhiri kwamba nitampa mapenzi yangu yote mwanangu atakayezaliwa. Ilibidi niwane na Beatrice. Na baada ya muda si mrefu alijifungua mtoto wa kike. Karen baada ya kuwa amesema kwamba mapenzi yangu mimi na yeye basi, alipatwa na matatizo makubwa sana. Matatizo ya kisaikolojia. Alikuwa hawezi kula wala kulala. Aliweka msisitizo zaidi katika masomo yake. Hata wazazi wake waliweza kumpeleka Uingereza kwa ajili ya kuongeza elimu zaidi na zaidi. Huko pia alipata mwanaume wakaoana. Na mwaka juzi hapa nilisikia kwamba amemaliza masomo yake ya PhD. Ndoa yangu na mimi na Beatrice haikudumu kwa sababu hatukupendana. Nilidhani kwamba mtoto angekuwa ni kiunganishi kizuri baina yangu mimi na yeye tuweze kuishi vizuri, lakini tuliachana kwa sababu hatukupendana. Miaka miwili tu baada ya ndoa yetu, Beatrice aliondoka akaniachia mtoto. Akaenda kuishi na mwanaume ambaye walipendana sana, ambapo nasikia walielekea Mauritius. Na baada ya hapo mtoto aliishi vipi? Nilimlea mwenyewe. Nilimpa mapenzi, ninampa mapenzi yote ambayo niliyakosa kutoka kwa baba yangu, Karen na Beatrice. Karen. Huyu ndio Karen wangu. Nampenda sana, napenda sana. Maana ana maana kubwa sana katika maisha yangu. Nilimpoteza Karen. Lakini nimempata Karen mwingine. Hongera. Na pole sana. Kama mlivyomsikia Bwana James akiwaelezea yaliyomsibu katika maisha yake, na kitabu hichi basi kitakuwa mitaani hivi karibuni. Kitaitwa The Story of My Life. Asante sana Bwana James. Asante sana. Karibuni sana. The Story of My Life.